DJ Sports. Tuangalie yote ambayo yanajili kwa sasa kunako anga mbalimbali za kimichezo na burudani. Bila shaka tunafahamu ya kwamba yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa kupitia vilabu vyetu hapa Tanzania, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hii ya klabu soka ya Simba Sports Club. Miongoni mwa taarifa kubwa kwa hivi sasa ambayo imekuwa imeteki headline kubwa kweli kweli, sofa tumeweza kuona kwamba yale yote ambayo yanaendelea kunako klabu soka ya Simba Sports Club, hasa ya kuhakikisha wanapata kikosi bora ambacho kitachokuja kuwa na ushindani mkubwa hasa katika michuano mbali mbali, huku target yao kubwa ni kuhusiana na kuhitaji kupata kikosi imara ambacho kitachokuja kuleta ushindani mkubwa kabisa katika michuano ya kimataifa. Sofa tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club ililazimika kuingia sokoni na kufanya sajili za wachezaji mbalimbali mashuhuri ambao watakuja kuleta ama kurudisha heshima ya Simba Sports Club ambayo iliweza kutoweka hivi karibuni. Sofa tumeweza kuona kwamba ni miongoni mwa taarifa kubwa ambayo inazidi kupamba kasi huko kunako klabu ya soka ya Simba. Hii ni mara baada ya Simba Sports Club kuweka wazi mikakati yao kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuelekea katika msimu mpya wa michuano ya kimataifa. Hivi karibuni tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na taarifa kubwa ambayo kimhusisha Peter Banda, ambaye hivi karibuni ameweza kuzungumzwa kwa nyanja tofauti tofauti, huku klabu soka ya Simba inasemekana ya kwamba imemtoa kwa mkopo nyota huyo wa kimataifa ili kupisha usajili mpya kunako klabu soka ya Simba Sports Club, huku akiwa na target tofauti tofauti, hasa ya kuhakikisha wanapata mtu ambaye atakuja kuwa na msaada mkubwa katika michuano ya kimataifa, huku Simba Sports Club ikiwa ndio timu pekee inayotuwakilisha vyema katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, hasa katika michuano ya Super League Cup, huku ikiwa ndio timu pekee ambayo iliweza kuchaguliwa katika michuano hiyo. Hivyo sofa tumeweza kuona kwamba Simba iliweza kulazimika kufanya usajili wa kuhakikisha wanapata kikosi imara ambacho kitachokuja kuwa na ukomavu mkubwa hasa katika michuano hiyo. Hapana shaka tumeweza kuona kwamba usajili ambao uliweza kufanywa na viongozi wa klabu soka Simba, lakini pia tuliweza kuona kwamba high quality ya mchezaji mmoja mmoja. Licha ya hivi karibuni Simba haikuweza kufanya vizuri na kuwa na performance nzuri, lakini pia tumeweza kuona kwamba ni miongoni mwa timu ambayo hivi karibuni huenda ikaja kuwa ni moja kati ya timu tishio mara baada ya muunganiko wa wachezaji kuzoeana. Hivyo tumeweza kuona kwamba miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinazidi kupamba kasi katika anga za kimichezo na burudani. Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kimkem. Nami kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kimkem. Kibao.